Hello, assalamu alaikum, karibu katika channel yetu ya Tech Swahili, na tutaendelea na series yetu ya version control, lakini tukiangalia katika session iliyopita Git Fundamentals tulifanya installation ya Git. Sasa safari hii tutaendelea na Git configuration. Kwa hiyo unapoingia kwenye menu yako au start menu, jitahidi uandike Git, andika neno Git. Ukiandika Git ambako kama utakuwa ushaifanyia installation utakuta kuja hapa kitu kinaitwa Git bash. Achana na Git GUI, tunaongelea Git bash, kwa select Git bash. Ukisha select Git bash, then kuna several commands ambazo unaweza kuzitumia kufanya some configurations, ambayo command ya kwanza kufanya configuration tunaandika git, ambako git tutasema kwamba tunataka config, ambako hii ni tunataka configure kitu fulani, ambako unaweza kusema config -- global. Okay, user dot name, kwa hapa tunaenda configure username ya GitHub account yetu. Kwa user.name unaweza kumwambia kwamba user.name, tumwambia kwamba username yangu itakuwa ni hiyo hapo, na ukipiga enter basi hopefully itakuwa imeshaadiwa na utaconfig na kitu kingine ambako itakuwa ni git config -- global, ambapo hapa tutakuja configure nini? Tutakuja configure email ambayo tunaitumia katika GitHub yetu. Kwa namwambia user.email, ambako user.email tutakuja kuweka email ambayo anaitumia. Okay, kwa mimi natumia gmail.com, then tuta specify hapo gmail.com. Okay, naomba ni zoom tena screen yangu kidogo. gmail.com. Okay, kwa baada ya hapo sasa unaweza kuja kufanya nini? Ukaja kuona kuna several configurations ambazo zipo. Kwa ukitaka kujua configuration ambazo Git ameziconfigure katika kompyuta yako, namwambia git config -list, ambapo atakuletea all list of configuration ambazo zimefanyika, ikiwepo username na user email pamoja na initial default branch. Lakini ukitaka specific configuration, just unaweza kuandika git config, ukamwambia kwamba user.name, atakuletea username yako, au the same unaweza kusema user.email kuletea email yako. So hopefully hii ni njia fupi ya kuweza kuconfigure Git, kufanya Git configuration katika kompyuta yako, na hopefully itakuwa more understandable na itakuwa wote mmeweza kukifanya hichi kitu. So thank you, na tusubiri next coming video ambayo tutakuja kuangalia kiundani zaidi kuhusiana na masuala ya Git.